kitu Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency, na Governor wetu, CS wetu wa biashara Moses Kuria, Muigai wa Jorogena family yaku, na ikariote na taito na doitomoriega. Mwadani ya rosho, nye pikuwani ya muno, niyodo amada, no Your Excellency, newe Korea Tuguma, netuwa hujiri ya muda nyawomole. No itana liye hau, nyabe joe mweke oyu, joke liye muduri yu kweto Muigai wa Jorogena gado siya mwanya. Todo wa kekoruo, Korea domato jitere ire, ona ando wa Kiabu, ando wa Kenya yote maro kamete na ime. Na todo ndaigua, siya ime ya meha haikiari yomono. Na nea gode, na nea ito, naona male ito ove, nere ya mama kirio, nere ya meda ilio guwa ya, aikia ona mamu lile guwa ya mageto tiganenia. Nema kana tima, na nye todo nego mide zione deputy president kwa lagi ya ma, ona nye da kwa lia more ya, aike a ainia ito. Nema arumere ile kwede lio guwa ya, makero mbele la besa, no Muigai wa Njoroge akiuga yuraga ekeaga ekurugama na kihoto, na arugame na mere yetoraga, na arugame na rurire rwao. Na nikio tugutiite Muigai. Ithuothe thirikari yothe ya Kenya, kuma president, nginya MCAs aitu, tukauga muthenya wa umuthi, tuguikarania nawe, nigetha tukuheithie gitio kiria watuheithirie no kiheithia ruriri rwitu na ni thengi muno Muigai Mheshimiwa Kawajiku tigana wa Muigai wa Njoroge uyu uyu Kawajiku ndangiri MP umuthi Muigai wa Njoroge nayo warugamire na ithui mena ngaru ya junior magituinira ni Kawajiku ati ni Kawajiku Harambe! Mwole yo hau? Kogo Muigai wa Njoroge. Tuko shokeriye gado, na nile kona wo shokeriye gado siya mwanya. Muigai wa Njoroge nile yo indire. Aki uge kayu nano, kaneka akinya no wana makinya. Aki edeli yo guwa ya. Lemu aho leire di mudhamu kwa jasi otuko ake jori ya ababa. Netoko tokora. Gimwire te kia kayole otora ka mwoyo, neto kutombora. Ake koro rore rore rito rwe jamba, ino ne jamba ya rore re. Idu ya ake ne kwe yubi ya tuwe yubi na gira to kere ta jamba. Ino ne o jamba ito ya rore re. Modo ara gia na ka gore ya kore. Na tono ni ugole gona ni ne dago ikara, gegele kariya na Muigai. Keheo kire ita heto, no kea wini. No ne na heiro keheo, ya kuwala giyama kumenori mo na kuwala kwetikira modo tika kwetikira gai ditima na osoromo hiyo na nekio juga kore ya kuri na todomu zendamu na tumewe spokot na president na deputy president na kari atuwa hujirio netuwa zomeru wa bibiria uhoro wa muza makiwe takuwa sao Norea hitanire na Daudi. Daudi oragete Goliathu, Mufilistini. Saulo akenyitwo ni roho wa uyu. Akienda na akirumira Daudi akigeria kumuraga. No na kuvururi wothe wa Isiraeli. Nginya muri wa Saulo wetagwo Jonathan. Riria Saulo abakaga kuraga Daudi. Muri wa Daudi wa Saulu ni wathire kwira Daudi muthamaki abagete gukuraga wihithe na bururi wothe ukihitha Daudi na ndoragirwo na Daudi Saulu aiguaga uiru ni gukorwo ni akurite bururi wa Isiraeli kuma kuri ukombo wa Filisti roho ucio wa Saulu roho ucio wa uiru roho ucio wa kwenda kuraga nĩguo nyitĩte mũthamaki ũrĩa ũrarĩ witũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta
na kugamu zanya parikishi tuweko kuzeka President Yurarimi itoto na hete kiteo ogo ito President Uhuru Kenyatta tuwa kuhoe na gai akukure rohoshio muru wa sauru roho wa oidu niwe wane ya nilero hiyo okenegera William Ruto tiga kuhigure la kimodo kugia ku kunyari la adrikari ya William Ruto na kekorone nilare na rohiyo dona tuwedeli ya kuwaya dona edeli ya moiga yu atoroge kuwaya omodi otare na rohiyo tikuwa kutuwedeli ya kuwaya kama neumele bara kama neumele guo odhie noi hivyo ndo kutuwedeli ya kuwaya uro hakenya hata na lewe ya tuwa kuhiride ototee ule ya tuwa agoteete omodi na uwa kwenda kuchokela dego kuhuito kia buu na deka ili aliyo ya letao ni ayunene kwele ule ya tura agoteete wegete ine rigati waga chaguo mwodele we deputy president wa republic of kenya ule kipie yaku he is no longer your personal assistant he is the deputy president of the republic of kenya ni ula igu waga William Ruto wa kiuga mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta labda unafikiria mpaka wa leo William Ruto ni mtu wako wa mkono. William Ruto sio mtu wako wa mkono. He is the fifth president of the Republic of Kenya and you must and you will respect him. Karatibu wadwa itu Afrika nekuwa kwa itu wa Kiabu nemo kuka Uhuru wa Kenya ata ateya wa Kiabu ateya Bururi wa Kenya ateya William Ruto ona ateya Mwadhuri wale pie wake kana tibuwa nwa ito tonu letulamu teete nene damu elile tuwe nyele gemwela president wito nitu kwedete, nitu kuteete nene tuku kuhegeteyo kitu tutageka yurage keaga kutile mudenya tuko okela tuko tulelia maru tukuabudu wewe ama tuabudu familia ya Kenyatta na hakuna siku na hamna siku itakuja hata leo tukuabudu na usitutishe usituuzie uoga unaweza fungulia huyo mtu wako lakini tunataka tukuambie leo kutoka Thika we shall no longer deal with your dog we shall deal with the owner of the dog kanatibua ogiona kebuigeo kugera kihingoine ndogeciria nikio kiri mwene geke kemodo kena mwene na ndenda kumutanga vira umuthi mwene fujo ino yothe ikenya umuthi no ate no gogo na inyo ni muwi tumugerebu tumugerebu mugera irobu mugera iroge mugera irona tatuko tumwere ateye andu a Kenya andu a Kenya nio mathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua niinyue kana tiinyue neyo nio thirikari ya Kenya umuthi na ndagakome muthenya ona umwe arote ati mbia iria maraiire bururi uyu maraunina no acihuthire kuhujumu serikali ambayo ilichaguliwa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Kama huheshimu Wakenya, heshimu Mwenyezi Mungu na ujue wewe sio Mungu, hakuna siku tutakuabudu liwe ni walo. Nekanuma ugogwa, atuheshimu asituheshimu, na sisi tunataka kuendelea kumheshimu kama rais aliyestaafu. But we can only respect you if you respect yourself. Hauwezi kuwa when you are commander in chief. Hawa askari wetu wa saluting at you. And today, wewe unaenda kuambia askari wa polisi wakifanya kazi yao ati waondoke wakwende. Wataenda wapi? And you are their former commander in chief. You ought to respect them as they respected you when you are in office. Ndeta dikahio kewa na jura ke gini ya hau. Ndeku wa doito. Ndeku wa kwenye nageteyo kene. Nageteyo kene ene ndeku etere ya gavana wito. Gavana wa mata. Wa matagi. Na wa matiramu. Na wa mabuba. Gavana doge uke.
wa maumau Rigathi Gachagua, viongozi wa walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah, rafiki yangu Gavana Kimani Wamatangi, na mrembo wetu wa Thika Alice, na Mugai wa Njoroge, na watu wa Thika, hamjambo? Murega, Ngaire mwega, Ngaire ciothe. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya heshima ya huyu Muigai. Nataka kuambia Muigai ni kama ndugu yangu. Vile amjui, siku moja Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii tubu amepata juzi tu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangole Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huyo mama. Na huyo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ni ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Hadi mara hiyo kai nitokelea ndio akuhe. Kainua haya na maono mo mode. Asante sana Muigai. Na pia kukushukuru kwa vile umesimama na sisi. Kutoka wakati ulianza hii talanta yako ya muziki. Kutire hende ule wati galeria ule ule kutu. Uikale uko, weo metie, urogame na ato ito, kono kitiko neto yote, kutire kilu kehaga mordo da ya wako no, takumanyate, kuhea mwena, ato ito. Asante sana Muigai. Arabu niseme, mimi nimeacha siasa. Kazi yangu ni kazi. Ile kazi, deputy president, na president wamenipatia, ya kujenga uchumi yetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani, nikakata safari yangu, nikuja hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme, wakati nazunguka hii dunia, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Kenya. Na wazungu wako tayari kuja hapa, Wachina wako tayari, Waarabu wako tayari, Wahindi wako tayari, na mimi silali usiku na mchana, nikijaribu kuleta investors hapa. Kwa hiyo mimi nasikia vibaya, hata kama niliokoka, hata kama niliacha siasa, mtu akuja haribu ile kazi tabogo kwa mtu mayanga. Wewe unafikiria na sinasikia namna gani? Wakati niko huko nje naongea na wazungu, wazungu wako hapa tayari kimuno ukakiuge kuswana kile ndenita ama kwa nini unajua mazungu. Naomba mambo ya kualiku uchumi. Mbona leo uko gani mera?
Me voy a comprar mi hermana. Me voy a comprar el cotidiano con que abrió hacia la siete. Me voy a comprar el cotidiano con que abrió hacia la siete. Digno de amor de los que. No me envíe. La tengo que comprar el cubano para el vizí. Tú te vas a disfrutar una pala y se huele. Si yo gatundo, pala y se huele. Mi chayo, cama así que. Tú me envíe, tú te vas a jugar que hinche. Tú me lo mando. Guau, dale. Uno de que. Uno de que. Dale, uno. Come ti cazzo vuole uomo? E mi sono nascere, tu la muoio che te, ma tu vuoi? Tu la muoio che te, tu la muoio che te, mi vuole così, allora regate, a cani vuole o no? A cani che vuole i suoi qua, a cani vuole o no? Quella è uomo, ora io non mi sento a scherzo tipo mio, non mi vuoi scherzo mio che nare, adesso se tu mi saliva, la dici che tu muoia come a cattivo, un bello non si perde, mi sono e si ma, ma per me, ne vuoi a te? Ne vuoi? Ahorita neta me dijeron, a que me habituales que vamos de mi ahí, no hago todo que le diga que sí, ya ve, me diga que tuvieron, me metí a la cita de ojo, ya. Pasamos los años de vaya, anda tu mamá, a mi cuana a mí, a mi molica, a mi molica, a mi presidente, me metí a Shiriki Miriam Mocha, a Santa.